the Pemba people from the coastal of Kenya be recognized as an ethnic group in Kenya. Mwishoni mwa mwezi uliopita, Rais wa Kenya William Ruto akiwa Kilifi mashariki mwa Kenya alitangaza kutambulika rasmi kwa jamii ya Wapemba ambao kwa miaka mingi waliishi nchini humo wakikosa hadhi ya utaifa kwa kuwa vizazi vyao vya nyuma vilitoka nje ya Kenya. Nyuma ya mafanikio haya zimekuwepo harakati za muda mrefu za kuitafuta haki hiyo zikifanywa na wananchi na mashirika yasiyo ya kiserikali. Moja ya mashirika hayo ni Haki Center ambalo ni mdau wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR katika eneo la pwani na kaskazini mashariki mwa Kenya. Barke Hamisi kutoka jamii ya Wapemba anatambua mchango wa shirika hili na anakumbuka hali ilivyokuwa kabla ya hatua ya juzi ya kutambulika. Mimi nimezaliwa hapa Watamu na nikalelewa hapa Watamu. Pia nili attend Watamu primary. Ilikuwa na interact vizuri na jamii zingine. Lakini the problem was mtu anakuambia wewe ni Mpemba. Sasa ukiambiwa wewe ni Mpemba, hiyo ni it's like mtu amekukunini kukunungia mkuu, unakosa morale. Na ni kwa vipi basi shirika la Haki Center lilichangia harakati hizi? Bark anaeleza. Haki played a major role in our... Haki Center ilikuwa na mchango mkubwa katika utetezi wetu kwa sababu walituwezesha sana kutojificha, tena kupigania haki yetu. Kupitia msaada wao, ndipo tuliposhirikiana na wabunge na kutoka kwenye mazungumzo na majadiliano tuliokuwa nayo, pamoja nao tuliandika ombi la haki. We drafted a petition.